kama katataka moto. Taka moto. Bana. Hey. Hey. Nino kokarabia kwa mpika. Betika. Tundo. Sawa. Tundo. Sawa, Tundo. Ayo, kona. Sawa, sawa. Sawa. Nice. Apo, wajilia. Sasa. Yo yo. Hey guy, ameamua sasa. Guy. Wewe. Shubi sawa, shubi. Sawa, shubi. Kwani ameambia nani akaupia yeye? Sawa. Sawa. Eh. Tundo. Ndio tundo. Ole ya mungu. Tundo! Atlaidi hapo. Sawa. Saba na kwangu huyu that one wow ndio rai pijanga dana dana eh takamoto baba takamoto ivan sporida baba pai baba pai baba pai baba pai.